Tunaanza na taarifa kwamba katibu katika wizara ya usalama wa kitaifa Karanja Kibicho leo amezindua shughuli ya kusajili wa Kenya kwa njia elektroniki kupitia mtambo mpya wa NIMS. Akizungumza alipozindua zoezi hilo katika kaunti ya Nyandarua, Kibicho amesema kwamba usajili huu ambao utachukua miezi miwili utarahisisha shughuli ya kutambua wa Kenya. Kwa sasa hebu tusikize yanayojiri katika hafla hiyo ya uzinduzi. Na CS Matiani on Friday. Leo ni Monday na uko hapa kwetu. Tunasema Mungu awabariki na muendelee hivyo hivyo kutufikiria na kutujali, kwa sababu maneno ni mingi hapa kwetu Nyandarua, lakini kwa msaada wake Mwenyezi Mungu tutaendelea tu na tunaendelea. Asante sana, nataka tu kusema machache yale nimeambiwa na hawa wamama na hawa wazee unaona hapa. Pengine ukiwaangalia hivi unaweza fikiria hawana furaha. Wakati nilikuja hapa waliniambia, sasa tumekuja kuadikwa. Na tuko na watoto wetu wengi sana wako nyumbani hawana kazi. Jambo la kwanza wameniambia ni kuombe. Ni ati wale watu watakuja kufanya hii kazi ya registration wasitoke outside Nyandarua. Wale ni watoto wa Nyandarua kutoka Daragwa kwenda Ocholero, kwenda Kalao, kwenda Nyandarua, kwenda Kipipiri na Kinako. Hiyo tutafurahia. Wacha tu wachukuliwe, wakatrainiwe, wafanye hiyo kazi na watoto wetu watapata kazi ya kufanya. Jambo lingine ni hiyo ya cash transfer. Tunaomba tu hata tukifanya hii registration, hata hao watu hao wazee wawe wamewekwa hapo hapo, ndio mtu akifikisha miaka 70 automatically pesa yake itakuwa ikiingia kwa akaunti yake kuliko kurudi na huku nyumbani kurejestiwa, kwa sababu wengi wale wamekaa hapa hawajakuwa captured in the system. Kwa hivyo tunakuomba hiyo maneno ya cash transfer ya wazee hawa unaona hapa wanazunguka sana, wanataabika sana, kwa sababu hawajapata pesa, ama wakipata pesa sio vile inatakikana kila mwezi. Wanapata leo, wanakaa miezi 3, 4 kama hawajapata.